ikiongozwa na B Company ya kikosi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu chini yake Major Justus Kaburu Atukon. Kikundi cha kwanza kiko chini yake Luteni Hassan Said wakiwa kwenye magwanda yao mazito ya kivita. Investors Mwia. Wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi chini yake Inspector Isaac CTNA. Chini yake Superintendent Agnes Magiri akisaidiana na chini Inspector Quickly Msioka. Vikundi vya askari wa utawala chini yake Superintendent Gladys Kosgei akisaidiana na chini Inspector Anthony Ulokomani. Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe kiko chini yake Inspector Zakari Masharia. Mheshimiwa Rais, inapata hivi sasa kikosi cha Kenya Coast Guard chini yake Luteni Lawrence Mwenda. Mheshimiwa Rais, inapata hivi sasa vikundi vya polisi ama askari wetu wa magereza wakiwa chini yake Superintendent Jeremiah Kemboi akisaidiana na chini Inspector Josephat Mwirigi. Kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga misitu yetu chini yake Superintendent Philip Mnyema akisaidiana na Chief Inspector George Kimani. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya F5, ndege zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi kabisa, kupambana na ndege za adui angani na vilevile kusaidiana na jeshi letu la nchi kavu. Zinarudi tena ndege tatu aina ya Tukano zikipaa kwa taratibu kabisa na kuachana kushoto kulia. Jambo la kufurahisha, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ndege hii iko chini yake rubani wetu mwanadada ambaye ni Meja Alice Orina. Tumpe makofi.